Mambo MPG traders, karibuni sana to trade na tujifunze mbinu mbalimbali za kutrade. Na leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kumodify order yako ambayo unakuwa tayari umesha-place. Na ili nikuonyeshe jinsi ya kumodify order, naenda kupress order ili tuweze kuimodify. Kwa hiyo nitachagua pair, na pair ninayoipenda ni GBP USD. Kwa hivyo nita hold, kisha nitabonyeza new order na itanileta moja kwa moja kwenye instant execution. Hapa kwenye instant execution naweza nikabuy au nikasell kwa price ambayo ni ya market price ambayo inasoma kwa wakati huo. Kwa hiyo GBP USD kwa wakati huu inasoma kwenye 1.27921. Kwa hivyo nikipress order hapa ya kubuy au kusell, it means nitabuy kwa price hii, though ina change instantly, kila baada ya sekunde inabadilika. Kwa hiyo nitakavyo press order, it means kwamba nitanunua au nitauza kwa price ya wakati huo ninao place order. So naenda ku place order ya kubuy, tayari nimebuy. Kwa hiyo sasa unavotaka kuimodify order ama kuibadilisha order ama kuichange order, unachokifanya ni kwamba unaenda kwenye order yako ambayo tayari umeshaifungua. Kama hii tayari unaona position GBP USD buy 0.11. Kwa hiyo utaibonyeza, unaihold. Ukihold kuna option itatokea close position, modify position, new order, chart, bulk operation. Mimi nitaenda na option namba 2 ambayo ni modify position. Modify position, hapa ndo unapoweza kufanya sasa order yako, na unaweza ukaset stop loss na take profit. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona nilikuwa sijaweka stop loss na take profit, kwa hiyo hapa naweza nikaset stop loss hapo na take profit, sababu take profit ni muhimu, kwa sababu kama trader mwisho wa siku tunaangalia jinsi ya kupata faida. Kwa hiyo lazima uhakikishe una set take profit ili upate faida. Nimesha modify order nimeplace order na tayari imekuwa modified na tayari imeshakuwa executed. Asante sana kwa kufuatilia channel yangu. Hakikisha una subscribe ili uendelee kupata mbinu mbalimbali za namna jinsi ya kutrade na jinsi ya kufanya mbinu za kutrade na jinsi ya kupata faida kwenye forex market. Asante sana.